Mheshimiwa Mohamed ametoa ushauri huo katika ziara ya kamati ya ardhi na mawasiliano ya baraza la wakilishi Zanzibar ilipotembelea kituo cha kuhifadhi kumbukumbu cha taifa cha data center kilichopo jijini Dar es Salaam. Amesema kuwepo kwa mifumo itakayowiana itaweza kusaidia kujua takwimu za kweli za wageni wanaoingia nchini kwa lengo la kukusanya mapato yaliyo sahihi. Sema kwamba hoteli hizi ambazo zinafikia wageni bado unakuta kutokana na mifumo kwa tofauti, kwa sababu utakuta mifumo ya hoteli yenyewe mpaka sasa hivi kila mmoja anasimia nje yake katika kulipia. Je, mnahisi kwamba kweli hii mifumo ambayo nyinyi mnaitumia inaweza kwenda sambamba kwa Tanzania nzima kupitia ZRB na TRA ili kuona sasa hizo hoteli? Kwa sababu sasa hivi naenda mfumo kutaka kwenda kuangalia mfano watu wangapi wana wamekaa katika ile hoteli na mifumo ile ambayo za kodi zile nazitumia vipi, kwa sababu tukuta ZRB wana maelezo yao, ukija ZIP wana maelezo yao, ukija mwisho na wakusanyaji ambapo sisi wananchi vile vile unakuta sekta hii ya utalii wanasema kwamba bado hatujafikia katika ile mifumo ya kuwa na uwiano pamoja. Makamu mwenyekiti wa kamati ya ardhi na mawasiliano ya Zanzibar, Mheshimiwa Suleiman Farahani, amesema lengo la ziara hiyo ni kuongeza mashirikiano yaliyopo baina ya taasisi za Tanzania Bara na Zanzibar, na amefurahishwa kuona taasisi hizo zinaendeshwa na wataalamu wengi ni wa Tanzania wenyewe. Na hata jana nilipokwenda kwenye TBDC nilifurahishwa kwa sababu wataalamu wetu walikuwa kwenye magesi huko wote ni wa Tanzania. Kwa hivyo kila pahali unapokuta na Tanzania, nafurahishwa sana kwamba tunajiendeleza na tunajiweza na vijana wetu wanasoma zaidi. Naye mkuu wa kituo cha kuhifadhi kumbukumbu ya taifa Kath Betty Simalengo amesema kituo chake kipo tayari kufanya kazi kwa pamoja na kituo cha kuhifadhia kumbukumbu cha Zanzibar kushirikiana katika nyanja mbalimbali ikiwemo kubadilishana mifumo, kubadilishana uzoefu pamoja na kujifunza kwa pande zote mbili kwa lengo la kuzisaidia serikali zote mbili kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Tuweze kufanya kazi na wenzetu wa data center Zanzibar. Kuna vitu vingi sana tunaweza tukabadilishana uzoefu, sisi tukajifunza kwao na wao wakajifunza kwetu, na tukabadilishana hata baadhi ya mifumo kwa lengo la kuzisaidia serikali zetu kuweza kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Kamati ya ardhi na mawasiliano baraza la wakilishi inaendelea na ziara yake katika mkoa wa Mtwara, ambapo itatembelea bandari ya Mtwara na kuangalia miradi ya gesi iliyopo mkoani humo. Saud Abdallah, ZBC, Dar es Salaam.